Nikofika kitu kama saa 11 wakakutana wale maofisas walipikwa kabisa, walipata contact wa OCS akaumiswa na akakuwa askari moja akapoteza maisha yake kwa sababu ambaye hatujui ni shida gani ilitokea kwa hiyo watu na askari walikuwa naenda kuchukua mwili. Na wito wetu kama serikali ya county, tunaomba community pamoja na stakeholders wengine tufanye bidii ili amani iweze kurudiwa ama kurejea kabla hata shule kufunguliwa. Wamechoma tayari sasa boma tano. Wamechoma boma ya Litua, wamechoma boma ya Lasekat, wakachoma ya Lakaingus ambapo mahindi 100 mahindi ya kilo 90 gunia 100 ilichomeka. Ile watoto ya mbusi tuliwasha nyumbani wote ameenda hivyo. Hatujui ni nini yote alienda. Hata manjao tulikuwa tumewasha yote ameenda. Hatujapata shoshote. Baada ya dakika 10 tunasikia risasi inalia. Kwa hivyo tunaomba serikali akuje hata aleta askari hapa sokoni. Hakuna mtu yuko pande hii sasa.